Haleluya, tumpigie Bwana makofi. Wana praise and worship wanapoketi, tafadhali. Alafu kabla hujaketi, tafadhali piga hatua mbele, tafadhali kuna kiti mbele yako. Piga hatua kwa kiti ambacho kiko mbele yako. Tuache nafasi kule nyuma, tusonge tu mbele, tusonge mbele. Tusonge mbele tafadhali. Kuna viketi vingi mbele yako. Wacha tuchukuange viketi vya mbele. Wengine ambao wanakuja nyuma, wanakaa viti vya nyuma. Tusonge tu, tusonge tu, tusonge tu. Tusonge tu. Tusonge tafadhali.
Tuendele. Pana wacha kiketi kiwe mbele chako, mbele yako bila mtu ambaye ameketi. Bado tuko mbali sana. Tuko mbali sana. Tuko mbali. Tafadhali songa tu. Tafadhali chukua hicho kiketi kiko mbele yako. Mzee, mama, ambao umeketi huko nyuma sana. Hii ni nyumba ya Mungu, Mungu wako. This is the house of your God. There's nothing to fear. You are here to meet with your God. We are here to hear the oracles of our God. Mbarikiwe sana. Na ningependa kwa wakati huu tuweke mikono yetu pamoja. Tumualike Mama Reverend Florence Mwangi. Tuweke mikono yetu pamoja tafadhali. Ili aweze kukaribia katika jina la Yesu. Karibu Mama Reverend. Asante Bwana Yesu asifiwe kanisa. Praise the Lord. Amen. Asubuhi ya leo nimeokoka. Ninampenda Yesu, ni mwokozi wa moyo wangu na maisha yangu. Amenitenda mema kwa kunipa tumaini lenye uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nampenda na namtukuza asubuhi ya leo. Na nashukuru Mungu pia kwa sababu ya wewe kufika, maana hii ni nyumba ya mkate ambapo tunalishwa na kunyweshwa. Na tunaweza kuendelea mbele katika jina la Yesu. Napenda tumshukuru Mungu kwa sababu ya neno. Alafu tutaendelea. Baba wetu na Mungu wetu ishie milele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asubuhi ya leo sisi wana wako tumefika katika nyumba hii ambayo ni nyumba inaitanishwa na wewe Bwana. Nyumba ambayo ni nyumba ya mkate. Tumekuja Bwana tukitazamia ya kwamba utaturisha, utatunywesha, utatutenda mambo mazuri baba yangu. Kwa hivyo nasema ni asante kwa sababu Mungu wetu tulipofika baba yangu wewe ulitutangulia mahali hapa na uko hapa pamoja nasi, uko pamoja nasi Bwana kuinua maisha yetu, uko pamoja nasi kutuponya, kutufariji. Na hivyo Mungu wetu tunakutarajia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema ni asante kwa sababu ya neno ambalo umetuandalia siku ya leo. Maana wewe Bwana wafahamu mioyo yetu na maisha yetu hata vyema kuliko ambavyo sisi twajifahamu. Na hivyo Bwana wewe hutuandalia chakula ambacho kinatufaa katika wakati kama huu. Na hivyo tufungua mioyo yetu mbele zako Bwana ili ukaweza kunena nasi, ukaweza kutujaza, ukaweza kutufariji na kutuinua katika jina la Yesu Kristo. Tukuzwe milele na milele maana wewe ni Mungu. Asante kwa mtumishi wako na muombea upako mpya Bwana, mafuta mabichi ya utumishi kwenye haya madhabahu na ulinzi wa kibingu ninamuombea katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwamba masikio yetu Bwana yakaweza kukusikia na ni kwa jina la Yesu Kristo maana wa Mungu tunaomba, tunaamini na hata tunashukuru. Amen. Naomba tutasimama juu tumkaribishe mtumishi wa Bwana na pia tukaribishe neno la Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Praise the name of the Lord. Inua mikono yetu juu tena. Tupigie Bwana Yesu makofi. Makofi ambayo inasikia inamtosha. Na shangwe katika jina la Bwana. Shangwe katika jina la Kristo Yesu, shangwe shangwe kwa Mungu. Hallelujah. Shangwe na vigelegele. Praise the name of the Lord. Amen. We may have our seats in the presence of the Lord.
Tunaweza kuketi mbele ya uweponi wa Mungu wetu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. I must thank every one of you. Napenda kushukuru kila mmoja wenu. Because of taking your time and coming to the church in the morning as we agreed. Kwa sababu ya kuchukua nafasi yako na kufika katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Amen. Amen. Just look at your neighbor with the eyes of love of Christ and congratulate them. Tazama jirani yako, jirani zako kwa macho ya upendo wa Mungu na uwapongeze. Amen. Amen. Tell them thank you for coming, you are my encouragement. Mwambie asante kwa kufika, wewe ni nguvu zangu. Amen. Amen. I want us to open our Bibles. Napenda tufungue Biblia zetu. In the book of Isaiah chapter 63. Katika kitabu cha Isaiah 63. We want us to read verse 1 through verse 9. Napenda tusome kuanzia 1 hadi 9. Then we shall share the word of God together. Kisha tutashiriki neno la Mungu kwa pamoja. I'm reading from the NIV Bible. Ninasoma kutoka Biblia ya NIV. The New International Version. NIV Bible. It has a nice English. Iko na Kiingereza kizuri kinachoeleweka. It is not hard to understand it. Sio ngumu kuielewa. I wish that you are going to follow us as we read together. Natamani mtatufuatia tunaposoma kwa pamoja. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Starting from verse 1, the Bible says, who is this coming from Edom, from Bosra, with his garment stained crimson? Who is this robed in splendor, striding forward in greatness of his strength? It is I, proclaiming victory, mighty to save. Isaiah 63. Ni nani huyu atokaye Edom, mwenye mavazi ya kutiwa damu kutoka Bosra? Huyu aliye na nguo za fahari, anayekwenda katika ukuu wa uweza wake. Mimi nisemaye kwa haki, hodari wa kuokoa. Why are your garments red like those of one treading the wine spread, wine press? Verse 2. Kwa nini mavazi yako kuwa mekundu na nguo zako kama za mtu akanyagaye zabibu? I've trodden the winepress alone from the nations. No one was with me. I trampled them in my anger and trod them down in my wrath. Their blood spattered my garment and I stained all my clothing. Nalikanyaga shinikizoni peke yangu, wala katika watu hakuwapo mtu pamoja nami. Nami naliwakanyaga kwa hasira yangu, naliwaponda kwa ghadhabu yangu, na mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yao. Nami nimezichafua nguo zangu zote. It was for me the day of vengeance, the year for me to redeem had come. I looked, but there was no one to help. I was appealed that no one gave support. So my own arm achieved salvation for me, and my own wrath sustained me. Maana siku ya kisasi ilikuwamo moyoni mwangu, na mwaka wao niliowakomboa umewadia.
Nikatazama wala hakuna wakusaidia. Nikashangaa kwa kuwa hakuna mwenye kutegemeza. Basi mkono wangu mwenyewe uliniletea wokovu. Ghadhabu yangu ndio iliyo nitegemeza. I troubled the nations in my anger, in my wrath. I made them drunk and poured their blood on the ground. Nikazikanyaga kabila za watu kwa hasira yangu. Nika walevya kwa ghadhabu yangu. Nami nikaimwaga damu yao chini. I will tell of the kindness of the Lord, the deeds for which he is to be praised. According to all the Lord has done for us, yes, the many good things he has done for Israel, according to his compassion and many kindness. Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyo tukirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliyo wakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. He said, surely they are my people, children whom will be true to me. And so he became their savior. In all their distress or affliction, he too was distressed or afflicted, and the angel of his presence saved them. In his love and mercy, he redeemed them. He lifted them up and carried them all the days of old. Maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote, yeye aliteswa. Na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake, aliwakomboa mwenyewe. Akawainua, akawachukua siku zote za kale. Amen. Amina. Let's put our hands together for the word of God. Tuunganishe mikono yetu miwili kwa ajili ya neno la Mungu. I want to share with us today. Nataka tushiriki pamoja. A message I've given the title. Ujumbe ambao nimeupa mada. The God who fit in our stead. Mungu ambaye anatoshea kwa niaba yetu. Amen. That Amina. Is the word. That Amina. Is the word. Hilo ndilo neno. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. There is God who fits. Kuna Mungu ambaye anatoshea. In our stead. Kwa niaba yetu. As I was preparing this message, nilipokuwa nikiuandaa ujumbe huu, I really took some interest to know the difference between. Nilichukua muda kupata tofauti ya. In stead and stead. Kwa niaba. Na kwa. Amen. Kiswahili ya kina. Acha tueleze na Kiswahili kidogo. Ama kuyu kidogo. Nimemchukua elder. I have taken elder. Do ile elder. Nilimchukua elder. Gimuiga haha. Nikamweka hapa. Hado ha ngania. Badara ya. Frani. I took elder. Nimchukua elder. And I put him here. Nikamweka mahali hapa. Instead of so and so. Oh, badara ya furani na furani. Are you getting me? Umenishika.
in the position of elder, katika nafasi ya elder, even without taking him away, hata bila kumondoa, bila kumtoa mahali pale, even without changing him from what he is, hata without changing hata him, hata bila kumbadilisha yule aliye ama vile alivyo, I brought somebody else, nilileta mtu mwingine, so that together with him, ili pamoja na yeye, if he can step a step behind, kama anaweza songa nyuma hatua moja, so that he create a space, ili atenge nafasi, so that the other one who is coming, ili kwamba yule mwingine anayekuja, will stand here for a time, atasimama mahali pale kwa muda, to help elder, kumsaidia mzee, to accomplish what, kutekeleza ambalo he was to accomplish alone, kutekeleza lile ambalo yeye elder angetekeleza peke yake. And when it is done, na inapotendeka hivyo, this other person, huyu mtu mwingine, get out, anaondoka, so that the elder now step forward again, ili kwamba sasa elder asonge mbele tena, and take full space of his, na achukue nafasi yake yote, so whatever is seen to have been done, ili kile lile ambalo litaonekana limefanywa, it shall be said, itasemekana, this is what elder did, hivi ndivyo elder alifanya. But in the heart and the mind of elder, lakini katika moyo wa elder, he knows, anajua, that without the other, kwamba bila yule mwingine coming and fitting in my space, bila yule mwingine kuja na kutosheleka katika nafasi yangu, I would not have done this, mimi singefanya hii. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Who is getting me? Ni nani anayenishika? So, instead of getting the space of elder, bringing somebody else, instead of him, badala ya kuleta mtu mwingine badala yake, I decided, niliamua, nikaamua, in the same space of elder, katika nafasi ile ile ya elder, because there is something he cannot accomplish alone, kwa sababu kuna jambo hawezi tekeleza peke yake, I get another person, nipate mtu mwingine, so that where elder was to step, ili kwamba mahali elder angekanyanga, this other person, huyu mtu mwingine, take that stead, huyu mtu mwingine achukue nafasi ile, so that together they can do, ili kwamba wakiwa pamoja, what the elder was expected to do, ile ambao elder alitarajiwa kufanya peke yake. Now it is not the other person who is or who has done it, sio yule ambaye amefanya, it is the elder, ni elder who step behind a step, ya aliyesonga hatua moja nyuma, so his space now, ili kwamba sasa nafasi hii yake, another one has come, mwingine amekuja, to take his stead, kuchukua nafasi hiyo, so that what he was expected to do, ili kwamba lile ambalo alitarajiwa kufanya, with the other one who came and he fit his place or his part, pamoja na yule ambaye alikuja akatoshelea katika nafasi yake, what was in his heart to do, lile ambalo lilikuwa kwenye moyo wake kulifanya, though at this time he is not able, though at this time he is not able, igawaje katika wakati huu hawezi, when the other one come to take his stead, yule mwingine anapokuja kufanya badala yake, it shall be done, itafanywa, not necessarily depending on his strength, itafanywa sio tu kulingana na uwezo wake, but it shall be done according or depending
on the strength of the other who came to take his stead. Lakini itafanyika kulingana na uwezo wa yule ambaye alikuja kuchukua nafasi yake. Kwa nekoreka imatuine. Hivyo kuna Mungu binguni atonyaga idhenyari itu ambaye huingia katika nafasi yetu. Aga tuteidia weka. Anatusaidia kufanya. Ole hatutagi hotile weka tuwele iki. Nile abalo hatungeweza kufanya peke yetu. Blessed be the name of the Lord. Amina. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Go together with me. Enenda pamoja nami. In the book of Revelation chapter 5. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Biblia yugaga atirire. Biblia inasema. Johana gethimaine kia Patmo. Johana katika kizima cha Patmo. Akionomwe wadhulia ya mirongo ere nana. Akaona mmoja wa wazee wale 24. Na kiguwa mugabo wanerera. Na akasikia sauti ikipaswa. No wagire ire. Ni nani anaye stahiri. Kuthie mbele ya guoko kwa ole uikarete gitine kia unene. Kuenena mbele ya mkono ya yule ambaye ameketi kwenye kitu cha enzi. Na mukere gikunjo kuma kurewe. Na apokee maandiko kutoka kwake. Na hote kuhigura mihuri ya gikunjo kiu mugwaja. Na aweze kufungua mihuri ya ile maandiko saba. Na Johana akiugatirire. Na Johana akasema. Kana maandiko makaugatirire. Ama maandiko inasema. And John wept bitterly. Na Johana akalia sana. Because there was not found a man, not an angel, a man. Maana hakukupatikana mtu, sio malaika. Who would go and take the scroll? Ambaye angeenda na kuchukua neno. And open its seven seals. Na afungue ile mihuri saba. The Bible says. Biblia inasema. It was not found in heaven. Haikupatikana binguni. It was not found on earth. Haikupatikana duniani. But one of the elders came to him. Ni yule mzee mmoja akamjia. And said, weep not. Mwambia usilie. Behold. Tazama. The Lion of Judah. Simba wa Yuda. Is worthy to take the scroll. Anasahiri kuchukua maandiko. And open its seals. Na fungua ile mihuri. And immediately John said. Na mara moja Yohana akasema. Behold, I saw a lamb. Tazama naliona mwana kondoo. Who looked as if he was slain. Mbaye alikuwa alionekana kana amechinjwa. And I heard great voice of the 24 elders and the four living creatures see. Na nikasikia sauti kuu ya wale wazee 24 na wale viumbe wanne wakisifu. Blessed is the God. Kwamba heri ni yule Mungu. And the Lamb. Na mwana kondoo. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Who is able. Ambaye anaweza. To take the scroll. Kuchukua maandiko. And open its seals. Na kufungua mihuri yake. And that vision ended there. Na hiyo mission ikaishia pale. What do we see later? Tunaona nini baadaye? The man who sinned. The man who sinned. Mtu aliyesema needed a man to deliver him or to redeem him or to save him. Alihitaji mtu wa kumuokoa ama kumkomboa. And when the time of redeeming, as we have read. Na wakati wa kukombolewa kama vile tumevyosoma. Because the Bible has written or we have read here. Maana Biblia imeandikika na tumesoma. The day of my vengeance. Wakati wa kulihaneria kulipisha kisasi. Wakati wa kulipisha kisasi has come. Umekuja. And the day to redeem. Wakati wa kukomboa my people. Watu wangu had come. Ulikuwa umefika. When that day had already come or when that day came. Wakati hiyo siku iliwadia. What do we see? Tunaona nini? We see the word of God. Tunaona neno la Mungu. Coming and being implanted into the womb of a woman. Ikija na kupandwa katika tumbo ya mama. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. And in that process Jesus was born.
Na katika hiyo hali Yesu akazaliwa. What was born was not an angel. Kile kilicho zaliwa sio maraika. It was the man. Ni mtu. John in the iron Patmos was crying for. Ni ile ambayo Yohana katika kizima cha Patmo alikuwa analilia. The Bible says he cried bitterly because there was not found a man. Biblia inasema ya kwamba Yohana akalia sana kwa sababu hakukupatikana mtu. And now the man who was supposed to take the space of this sinful man. Na sasa mtu ambaye aliyestahili kuchukua nafasi ya huyu mtu mwenye dhambi. Because there was not found a sinless man on the earth. Maana hakukupatikana mtu ambaye anaweza katika duniani. The Bible says the soul that sinneth shall surely die. Biblia inasema ya kwamba nafsi ambayo inatenda dhambi itakufa. It is me and you who we are supposed to be crucified. Ni mimi na wewe tulistahili kuangikwa msalabani. Because it is us who sinned against God. Maana ni sisi tulifanya dhambi kwa Mungu. But the man John was crying or grieving for. Na huyu Yohana alikuwa analia na kutazamia. That man came as a seed or word of God. Huyo mtu alikuja kama neno ama na mbegu. And he was born of Virgin Mary. Na akazaliwa na Bikira Maria. So as I have said, it is not angel who was born. Kama nimevyosema sio maraika aliyezaliwa. Or a heavenly being. Ama kiumbe cha bingu. Jesus, the Yesu. Lamb that John saw. Yesu, mtu ambaye Yohana aliona. The Lamb that John saw. Mwana kondoo Yohana aliyemuona. Came and took a body. Alikuja akachukua mwili. And when he took a body. Na wakati alipochukua mwili. He qualified. Akahitimu. To fit into the space of the city for man. Kuingia katika nafasi ile ya huyu mtu mwenye dhambi. Who was supposed to die. Aliyestahili kufa. And now, instead of me and you dying, na sasa badala ya wewe na mimi kufa, Jesus took my space and your space. Yesu akachukua nafasi yangu na yako. And therefore, Jesus died in my stead. Kwa hivyo Yesu alikufa kwa niaba yetu. Jesus died in your stead. Yesu alikufa kwa niaba yako. That is why I'm saying there is God in heaven. Posa nimesema kuna Mungu mbinguni. Who fits? Ambaye anatoshea in our stead. Na kwa nafasi kwa niaba yetu. So that what we could not do ourselves because we are weak. Ili kwamba lile ambalo hatungeweza kufanya maana sisi ni wadhaifu. He himself took the position. Yeye mwenyewe akachukua ile nafasi. Hakuja badala yetu. Hakuja badala yetu. He did not come instead of us. But alikuja kuchukua nafasi hiyo yetu na sisi tugaliko. But he came to take our place even as we being there. So that the sin we could not wipe away ourselves. Ili kwamba zile dhambi ambazo hatungeweza kusitoa sisi wenyewe. He became our redeemer. Akawa mkombozi wetu. He became our savior. Akawa mkombozi wetu. And he died my death. Na akafa kifo chetu. He died your death. Akafa kifo chako. So Jesus' death. So kifo cha Yesu. Was our death. Ilikuwa kifo chetu. The crucifixion of Jesus. Kule kuangikwa msalabani kwa Yesu. Was us who we are supposed to be crucified. Ni sisi tulistahili kuangikwa pale. But he was crucified in our stead. Lakini alikusurubishwa kwa niaba yetu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Ni tondu ni kuri Ngai matwine. Maana kuna Mungu mbinguni. Oiganagira. Ambaye hutoshereka. Ipenyari ya mtu. Katika nafasi ya mtu. Onewe Ngai uri anyetete. Na huyu ndiye Mungu ninayempenda. Glory to God. Jina la Bwana lisifiwe. Tazama mwenzako mwambie kuri Ngai matwine. Tazama rafiki yako mwambie kuna Mungu mbinguni. Uiganagira ithenyari yako. Ambaye anatoshea badala yako. Mario tagiho tabweka. Wale ambao hauwezi kufanya anayafanya. Leto ya mother ni rogosho. Jina la Bwana lisifiwe. Kuri Ngai matwine. Kuna Mungu mbinguni. Tuinaga tu kwa tukauga atiriri. Watu nasifu tunasema.
Tuyekana ni goto inaga. Morevi monene na motugi eke gogo na ine kia matuine. Isaiah 63. Isaiah 63. Nehubete guo edaka meyode ya guzaida gai da keyebe. Who is this coming from Edom? Inani huyu anayetoka Edom? From Bosra with his garment stained crimson. Mwenye mavazi ya kutiwa damu kutoka Bosra. Who is this locked in his splendor? Huyu aliye na nguo za fahari. Striding in victory and in strength. Anayekwenda katika ukuu wa uweza wake. And this one who is striding with victory and strength. Na hili neno ambaye ni nani huyu anayekwenda katika ukuu wa uweza wake? I'm saying this one. Huyu. Who is striding with strength and victory. Anayekwenda na katika ukuu wa uweza wake. Amen. Amen. He himself is answering that question. Yeye mwenyewe anajibu hilo swali. He is saying it is I. Anasema ni mimi. Mighty. Ni mimi hodari. To save. Wa kuokoa. It is me. Ni mimi. Who is proclaiming victory. Ninaye tangaza ushindi. It is me. Ni mimi. Who is proclaiming salvation. Ninaye tangaza wokovu. If you look at this scripture verse 1 to verse 9. Ukitazama hili neno kutoka 63, Isaiah 63 kuanzia 1 hadi 9. And if you pay attention to this conversation, because it is a conversation between two people. Na unaposikiliza katika maongeo haya yanaponenwa. It is a conversation between two people. Ni maneno kati ya watu wawili. Kuna igwe kadwe ile mararaneria. Unasikika watu wawili wanaoongea. Umwaronia no huyo. Mwingine anauliza ni nani huyu? Okete enariri. Ambaye amekuja akiwa na fahari. Na nguo zake shihorete dakame. Na nguo zake zimejaa damu. Kana nguo zake ni dune. Ama nguo zake ni nyekundu. When you read verse 1 of chapter 63 of Isaiah. Unaposoma 63 ya Isaiah namba you moja, sing that song. Unaona huo wimbo. You sing it. Wa unaimba huo wimbo. Amen. Amen. Mureivimorerera mutugi. Ekigogo na ine na maithori. Ako kwenye madhabahu na mavazi. Amevaa mavazi yenye damu sana. And let me tell you something because this is a prophecy. Na wacha nikuambie maana hili neno. Because the Bible says that Jesus and the gospel is a mystery. Oh, maana Biblia inasema ya kwamba Biblia neno la Mungu ni siri. This wisdom was hidden. Hii hekima ilifichwa. Therefore, unless you read it carefully with the eye of the Savior. Usipoisoma kwa makini na neno la mkomba na jicho la mkombozi. You cannot sure, you cannot actually understand. Hauwezi hakika kuelewa. It is wisdom that was hidden generations and generations. Ni hekima iliyofichwa vizazi kwa vizazi. But it is revealed in our times. Lakini imefunuliwa katika nyakati zetu. So the prophet in his vision. Hivyo nabii katika maono yake. He is seeing the king clothed in splendor or in glory. Anaona mfalme akiwa amevaa mavazi ya kifahari. And his cloth or garment are stained red. Na mavazi yake yana damu. And when he asks who is this. Na anapouliza huyu ni nani. He answers. Anajibu. The question. Anajibu hilo swali. He said it is I. Anasema ni mimi. Proclaiming victory. Ninayetangaza ushindi. Mighty to save. Ambaye nina nguvu ya kuokoa. When you hear such an answer.
unaposikia jibu kama hilo. Where does your mind go? Nguvu zako mawazo yako yanaelekea wapi? It goes to Jesus. Inaelekea kwa Yesu. I can see this question. Ninaona hili swali. It is a talk or a discussion or conversation between two people. Ni maneno ambayo yananenwa na watu wawili. One is like a man. Mmoja ni kama mwanadamu. And the other one is like the son of God. Mwingine ni kama mwana wa Mungu. And in fact, if you read it through, na kwa hakika ukisoma kabisa fururize, you might think, unaweza kufikiria, that Isaiah 63 is a part of the books of Psalms. Unaweza kufikiria kwamba Isaiah 63 ni the book, one of the books of Psalms. Ni kitabu kimoja cha Zaburi. Let me go deeper. Wacha niende kwa kina. If you read this portion of the Bible, ukisoma hii sehemu ya Biblia, you are going to hear like David. It is like David who is speaking here. Unaweza kusikia kana kwamba ni Daudi anaongea hapa. But let me open it a bit. Lakini wacha nifungue. Because when I was reading it and studying this, nilipokuwa nasoma na kuingia ndani, I want you to understand. Ninataka uelewe. Wherever David speaks, wa mahali popote Daudi anapoongea, in the books of Psalms, katika vitabu vya Zaburi, he is speaking in the spirit of Christ. Ananena katika roho ya Kristo. Also Isaiah, hata Isaiah, he is speaking in the spirit of Christ. Ananena akiwa katika roho ya Kristo. Isaiah 61, I believe. Isaiah 61. You can check even if it is correct, you can check later, but this is the word. Lakini unaweza tazama baadaye. The spirit of the Lord is upon me. Ya kwamba roho wa Bwana yu juu yangu. Because he has anointed me. Maana amenitia mafuta. Isaiah is not talking about himself. Isaiah haneni kuhusu yeye mwenyewe. It is Christ, the spirit of Christ. Ni roho wa Kristo. Who is speaking inside Isaiah. Ambaye ananena akiwa ndani ya Isaiah. Pointing to the days of Jesus. Akirenga siku za Kristo Yesu. And the days of our redemption. Siku za ukombozi wetu. And the days of our salvation. Na siku za wokovu wetu. So don't just see Isaiah or David here. Hivyo usione tu Isaiah ama Daudi. See the spirit of Christ. Ona roho wa Kristo. But the question is asked by a man. Lakini swali linajibiwa na mwanadamu. And probably it is the prophet Isaiah in the vision. Na labda ni Isaiah katika maono. I've said it is like two people are conversing here. Ninasema ni kama ni watu wawili wanaosemezana. But don't forget Isaiah has no other person who is talking to. Lakini or with. Usisahau ya kwamba Isaiah hana mtu mwingine wanaongelechana. So whatever is going on, kwa hivyo kile ambacho kinaendelea, it is going on in his spirit. Inaendelea katika moyo wake. It is the man seeing another man coming. Ni mwanadamu anaona mwanadamu mwingine akija. Coming in glory. Akija kwa utukufu. Coming with the garments stained in blood. Akija na mavazi yaliyotiwa damu. And he is asking, who is this? Na anauliza huyu ni nani? And the man who is coming, na yu mwanaume anayekuja, he does not disclose that he is Christ. He does not disclose. Yeye hafunui kwamba yeye ni Kristo. That it is I am Christ. Hafunui ya kwamba mimi ni Kristo. But we, because we are living in the days of salvation and redemption. Lakini kwa sababu sisi tunaishi katika nyakati za ukombozi. Whenever we see such a statement. Wakati tunaona andiko kama hili. We understand this is the Son of the Living God. Tunaelewa huyu ni mwana wa Mungu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. He is coming mighty, proclaiming victory and mighty to save. Anakuja akiwa mwenye hodari na akiwa mwenye kuokoa. And the spirit of Isaiah is asking him. Na roho wa Isaiah anamuuliza. Why are your garments stained red? Kwa nini mavazi yako yana damu? And the Lord is answering. Na Bwana anajibu. That I have trodden the wine press alone. Nimekuwa kwenye shinikizo peke yangu. Ninaikanyanga peke yangu. Naikanyanga peke yangu. Hallelujah.
Hallelujah. Na kauga atiriri. Na anasema. Dionire mundu wa kundeithia. Sikuona mtu wa kunisaidia. Kana mundu wa kunyitirira. Ama mtu wa kunishikiria. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Still it is a mystery. Pia hii ni siri. He does not want to disclose. Hataki kufunua. Because this wisdom was hidden generation and generation until our times. Hii siri ilifichwa vizazi kwa vizazi hadi wakati wetu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. He is not exactly saying I have stained my garment with my blood. Hasemi kwa uhakika kwamba nimeipaka nguo yangu damu yangu. But as you go down you realize. Lakini unapoendelea unakuta blood. Ya kwamba hii damu is the blood of nations. Ni damu ya mataifa. Hallelujah. Hallelujah. How many knows that Jesus shed his blood? Ngapi wanaelewa kwamba Yesu alimwaga damu yake? And he shed the blood for the blood of nations. Na alimwaga damu yake kwa sababu ya mataifa. And he say, I have trodden upon these nations with my feet alone. Anasema ya kwamba nilikanyanga mataifa. Mataifa peke yangu. There was no one to help. Hakuna aliyenisaidia. There was no one to make me steady. Hakukuwa na hata mmoja wa kunifanya niwe imara. Amen. Amen. And their blood. Na damu yao. Has stained my garments. Ime. Stained my garments. Imeloa maguo yangu. And I have spoiled or I have made that my garments by the blood that spread over my garments. Na mavazi. Na nimechafua mavazi yangu kwa damu yao. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. And when Jesus went on the cross. Wakati Yesu alienda msalabani. Isaiah 63. Isaiah 63. Exactly happened. Ikafanyika hivyo hivyo. Oh glory and honor be to God. Jina la Bwana lisifiwe. But hear me right. Lakini nisikize. That even when he was shedding the blood. Hata alipokuwa anatokwa damu. Let me go to the hidden things. Wacha nienende kwa yaliyofichika. When he was trodding upon the blood, the bodies of nations. Alipokuwa anakanyanga mili ya mataifa. He has said there was nobody to help me. Akasema hakuna aliyenisaidia. Now go back to Revelation chapter 5. Enenda katika Ufunuo sura ya 5. And John wept. Na Yohana akalia. Because he did not see any man. Maana hakuona mtu. So when I did get any man, wakati sikumpata mtu, when I did get anyone to help me, wakati sikumpata mtu wa kunisaidia, I looked and there was no founder man. Nikatazama na sikumpata mtu. In heaven on earth. Binguni wala duniani. But I saw the Lamb. Badala yake nikaona mwana kondoo. The Lamb of God. Mwana kondoo wa Mungu. Who decided to take aliye amua kuchukua the body of the man John was looking for. Kuchukua mwili wa mwanadamu niliyekuwa natazama. And now he comes to the earth as a man John was looking for. Na sasa anakuja ulimwenguni akiwa mwanadamu yule ambaye Yohana alikuwa anatafuta. And when there was no found man in heaven or on earth. Na wakati hakukupatikana mwanadamu duniani ama mbinguni. Jesus himself came to the earth. Yesu mwenyewe akaja duniani. And he stood our stead. Na akasimama kwa niaba yetu. Amen. Are you getting me now? Yes. Hallelujah. Hallelujah. If you are looking for a man. Kama unatafuta mtu. And you don't find any. Na hupati yeyote. There is God in heaven. Kuna Mungu binguni. Who can fit. Ambaye anaweza toshea. Into the man you are looking for. Kwa mtu ambaye unayetafuta. Glory and honor be to God. Utukufu na heshima kwa Mungu. And that is why the angel told John. Na ndiposa malaika akamwambia Yohana. Cry not. Usilie. Behold the Lion of Judah. Tazama Simba wa Yuda. He is worthy to take the scroll. Anastahili kuchukua maandiko. And he immediately. Na mara moja. Instead of seeing the Lion of Judah. Badala ya kuona Simba wa Yuda. He saw the Lamb.
akaona mwana kondoo, who looked as if he was slain, aliyekaa kana kwamba amechinjwa, and with his blood, na kwa damu yake, he purchased men unto God, akanunua watu kwa Mungu, with his blood, kwa damu yake. Now the garments of the man that Isaiah saw, sasa mavazi ya yule ya Isaiah aliyeona, it is a vision, ni maono, in years and years to come, kwa miaka na miaka ya ijayo, where Jesus, mahali ambapo Yesu, would take his own blood, angechukua damu yake mwenyewe, for the blood of the nations, kwa ajili ya damu ya mataifa. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Now he is trying to get a man, sasa anajaribu kuchukua mtu, to help him, kumsaidia. He looked around, akatazama, among men, kati ya watu, he found none, akupata yeyote. And what does he say? Na yeye anasema nini? Then my mighty arm, sasa mkono wangu hodari, receive salvation for myself, ukapata wokovu kwa ajili ya mataifa. Na mara karama akwale, nayo hasira yangu, na kedirera, yakanishikiria. Niga na mowe gai na waba nyiki. Ngapi wanajua kwamba Mungu ni wa rehema nyingi? We thank God for he is merciful. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwenye rehema. I think in the book of Habakkuk, katika kitabu cha Habakkuk, I think chapter 2, nafikiri sura ya pili, the servant of God Habakkuk, huyu mtumishi wa Mungu Habakkuk, was telling God, alikuwa anamwambia Bwana, in the midst of your wrath, katika hasira yako, remember mercy, kumbuka rehema. There is something that can stop God, kuna kitu ambacho kinaweza mzuia Mungu to continue with his anger and wrath upon people, kuendelea na hasira yake juu ya mwanadamu. And that thing is the mercies of God, na hiyo neno ni rehema za Mungu ama huruma. And therefore when God was moving in this wrath, ndiposa Mungu alipokuwa akienenda katika hasira yake, mercy was telling him something, rehema alikuwa anamwambia kitu. But he says, lakini anasema, it was in my heart, ilikuwa ndani ya moyo wangu, to pour my wrath upon them, kumwaga hasira yangu juu yao. Odoshio wago itere marakara makwale, hiyo jambo ya kumwagia hasira yangu ikono watu wa mataifa, juu ya mataifa, odoshio wale groine yakwa, hiyo ilikuwa ndani ya moyo wangu, na ni that we take tua, na nilikuwa nimeamua nikuitirira marakara mako, nitamwagia hasira yangu, nonegeda that it kai kongiriare, lakini ni nigeda that it kai kongiriare, lakini ili hasira isinisuie, marakara mako makenyitirira, hasira yangu ikanishikiria, ninahije kile kile goroide yako, mpaka nitimize lililokuwa ndani ya moyo wangu. Oh hallelujah to Jesus, utukufu kwa Bwana. Church, jina la Bwana Yesu lisifiwe. Kanisa, jina la Bwana lisifiwe. Todo za shia gai, maana rehema za Mungu nishikia mogiririe, zinge mzuia gokinyaneria itomi, kuafikiana sababu zake, kana kurekia goiterera, ama kumaliza kumwagia, kuitirira marakara make, kumwagia hasira yake, igoro ya andu wa mataifa, juu ya watu wa mataifa, na shiake ne shingia mugirereirie, huruma zake zingemzuia, noni marakara make ri, lakini sasa hasira zake makebonyitirira, akamshikiria athie na mbere gwika uguo, aendelee kufanya hivyo. Leto la madhari rogosho, jina la Bwana lisifiwe. Kugu ale mali ya kuhonokio, hivyo wale wanakosa kuokolewa, it was in my heart, ilikuwa ndani ya moyo wangu, to pour my wrath, kumwaga ghadhabu yangu, so that I could bring my vengeance for my people upon the nations, ili niweze kuleta kulipisha kisasi kwa mataifa. And also at the same time, na hata katika wakati ule ule, the day of my redeemed had come, wakati wa ukombozi wangu ulikuwa umekuja. No iginya ingia honokiria ria kwa kure, lazima ningeokoa wale wangu walio okolewa, na no iginya ingeitereire marakara makwa, na lazima ningemwaga hasira zangu kuri aria mari akohedithio,
kwa wale ambao walikuwa wakugatha kuadhibiwa kwa negeza ginyanirie so ilelitha niyari ili niafikiane hii kuadhibu hasira sangu siri niege meza so marakara makwari hasira zangu makedire la ginyadeki yogo ya kanishikiria baka nikamalizia the book of Psalms I think 50 Saburi hamsini. One thing that David is praying. Jambo moja Daudi aliomba. Give me a clean heart. Nipe moyo msafi. And don't take away your spirit from me. Na usiondoe roho wako ndani yangu. And give me. Na unipe. A steadfast spirit. Moyo ulio dhabiti. Ohe goro kana roho modireri. Unipe moyo dhabiti. Unipe roho mwegemezi. Unipe roho mwegemezi. Roho ambaye nitaegemea. Roho ambaye nitaegemea. Wakati ninakutwa na majaribu ya kutenda dhambi. When I have temptations to sin. Lili adakuruwa nemageri ako hiyale. Wakati ninakutwa na majaribu ya kutenda dhambi. Opa wakoko waganago kukwa mehia. Kama nilikuwa naanguka kupande wa dhambi. Roho modireri akanyitirira. Roho mwegemezi ananishikiria. Akanyitirira kwa. Ananishikiria ninakosa kuwa. Ninaendelea kutweka moto mzipu. Ninaendelea kuwa mtu mokovu ama mwenye. Kwa marakara maga image motirira. Hivyo hasira za Bwana zikamshikiria. Dhachit kae kuona kamweke. Huruma zisipate nafasi. Ninareki hasira yake igoro wa mataifa. Paka amarize hasira zake juu ya mataifa. And my message in verse 5 is in verse 5. Na ujumbe wangu uko katika mstari wa 5. Ya kwamba lili adagi ya modu. Wakati nilikosa mtu. Ogeroga maduta weroyo. Wakusimama afanya hii kazi. Na gera modu wako ni supporti. Na nikakosa mtu wakunishikiria. Mkoko wako wakwehinya. Mkono wangu liele gungu. Receive the salvation for me. Kapokea wokovu kwangu kwa ajili yangu. And when I received this one. Na wakati nilipokea hili neno. Not the scripture. Not the scripture. Sio maandiko. The message I'm sharing with you today. Ujumbe ambao ninanena na wewe siku ya leo. Kayuria uiganagera. Mungu ambaye anatosherea. Ithenyaritu. Kwa nafasi yetu. I remembered this word. Nikakumbuka hili neno. And I went into the scripture looking for it. Na nikaenda katika maandiko kutafuta. Atenede zile modu. Ya kwa mani alitafuta mtu. Ogea ugamire nani. Angesimama na mimi. Nede zile modu. Nilitafuta mtu. Ogea daivirie. Waange nisaidia. No lea dagirele. Wakati nilipokosa. Wokoku wakua kwehinya. Woko mkono wangu liye na mbubu. Wokedehe lohonokio. Ukanletea wokovu. Wendo ugionekile. Wewe haungi epatikana. Ohonokia moro avogua. Uwokoe ndugu yako. Niedi ugionekile. Nimisige patikana. Honokia mwari waithe wito. Niyokoe dada yangu. Kutile mduwe hao ugionekile. Hakuna mtu alie mahali hapa ngepatikana. Kama hati ganeire idenyare u. Ambaye angetoshea katika nafasi ile atuhonokie atuokoe sisi na sote na niatua girele na wakati kulikosekana Bwana niwe mwenyewe Bwana yeye mwenyewe akiwa ile nyareu akachukua ile nafasi akirehewa honokio akajiletea wokovu na honokio ni ahonoki ni waya na sasa wokovu ndio hawa aliatua gile mondo tonokirie wale ambao tulikosa mtu wa kutoa Bwana ni Yesu kumama tuinehe Yesu kutoka mbinguni agetonya ile nyare yako akasimama kwa niaba yangu agetonya ile nyare yako akasimama kwa niaba yako tokia no honokio leto la Bwana ni Yesu wokovu jina la Bwana lisifiwe pia Bwana Yesu bako let us clap unto the Lord. Kayuria uiganagira ithenya iri yaku. Mungu ambaye anatosherea kwa niaba yako. Koroshine niko thamaga thine wa 2 Corinthians. Asubuhi nilikuwa nasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili. Hali ya Paulo aho ile maita matatu. Hali ambapo Paulo aliomba mara tatu. Ate mother ni jeheria moiguoyo. Mama Bwana niondolee huu mwimba. Mother ni akemwela shawega wako ni uko iganeni. Bwana akamwambia hapana. Wema wangu umekutosha. Ni tondo hinya wakwari. Maana nguvu zangu. Uiganagira haria hahinya. Zinatosheleka mahali ambapo. Bila kayona hadu hahozo. Kati Mungu anaona mapato. Hinya wake uiganagira hao. Nguvu zake zinatoshea mahali pale. Bila kayona kore mwoguito. Wakati Mungu anaona na kuhudu wake uiganagira hao. Uwezo wake unatoshea pale. Bila kayona kokwa maguito. Kati Mungu anaona kukwama kwetu. Kumbie na pelego wake gokiko iga mashika ya.
kuiganagira hau unatosherekea mahali pale letwa la madani rogosho bwana yesu asifiwe and this is the word that I got na hili ndilo neno ambalo nilipata that what happened on sunday that what happened on sunday kile ambacho kilifanyika jumapili it is the lord ni bwana who took aliyechukua hey my god Nika yoide idenyalito. Ni Mungu alichukua nafasi yetu. Maria tutage hotire gwika. Yale hatungeweza kufanya. Agetejia meke keretwa ya madani rogosho. Agetejia meke. Oh akasaidia yafanyike. Letwa ya madani rogosho. Jina la Bwana lisifiwe. Kayarona hudhu wa kanithari. Walipotazama udhaifu wa kanisa. Kayarona hudhu wa kanithari. Alipotazama udhaifu wa kanisa. Hati wake ugioka. Uweza wake ukashuka. Ungetonya idanya lito. Kaingia nafasi yetu. Eh, madhani alone neha. Jina la Bwana lisifiwe. Kayarona waji wa kanithari. Bwana akaona kukosa kwetu. Toga wake utajiri wake na wingi wake ugioka na wingi wake ukaja ukiganira ukatoshea wagine witu katika kukosa kwetu maondo maria twaregagirira yale tulio yatarajia magekeka yakatufanyika ni todo ya tutagia hotire gwika yale ambaye hatunyeweza kufanya nikore gai kuna Mungu oiganagira ambaye anatoshea ndanyaire ya moto katika nafasi ya mtu ndega mdo wake agatorania ile mtu anaweza kushinda ndega kanisa wake okarugama ili kanisa linaweza kusimama kwa kuwa kikire sana Hivyo ndivyo kulifanyika Jumapili. Kwa sababu Bwana nilirogosha. Kwa Bwana nisifiwe. Eh, kwa kuwa kina rwebo. Nimekuwa nikiuimba wimbo. Atenenyo nete nenyonete. Ya kwamba ni nyonete nenyone. Nimeona nimeona. Tulikagia tia. Nimeona nimeona nimeona. Meona nimeona nimeona. Nenyonete nenyonete. Ninyonete Marerio ryo guko Ninyonete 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 madhani Ninyonete agituteithia Ninyonete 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 madhani Ndimuonete ithenya riakwa Ndimuonete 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 madhani Ninyonete nikihoti Ninyonete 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 Nyonete mwadhani Nyonete ale mwihokeku Ninyonete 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 mwadhani Jina Bwana Yesu lisifiwe Blessed be the name of the Lord When I look at what happened on Sunday Nilipotazama yaliyofanyika Jumapili I have no argument Sina ubishi That God Na kwamba Mungu Did not come Hakuja And he fit na kutoshea in my possession katika nafasi yangu kile nagaja sina tashwishwi atikurega imatwine ya kwamba kuna Mungu mbinguni oiganagira ithenya ile ile ambaye anaweza kutoshea katika Maria tutakia hotire yale ambayo hatungeweza ona tueruta neile na wendo wote kuna hata tukijitahidi na upendo wote kurega imatwine kuna Mungu mbinguni okaga gatonya ithenya ile ile ambaye anakuja ana Toshea na mwenye wa sandi na siku ya jumapili kayosho tonya kaithenya inere ya moto Mungu ambaye utoshea katika nafasi aharorokire alishuka agetonya thini wa LCA Naivasha South Lake local church as simply akaingia katika Naivasha South Lake LCA and that is why we have the results we have today na deposa tuna yale tunayosikia leo and my heart Na moyo wangu Praise is the name of the Lord. Unalisifu jina la Bwana. Mahali wa nyanya rauga atirire. Msali wa 8 inasema Jina la Bwana litifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mahali wa 7 rauga atirire. Msali wa 7 Nikumwira horo wa wega wa Ngai. Nitautaja wema wa Bwana. Ngigweta horo wa ciiko ciake. Sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia. Na kuguo nego mwabararia. Na wingi wa wema wake. Ni todo Ngai niekite maundu manene. The Lord has done many things, or great things. Bwana ametenda mambo makubwa na mengi. He has done to the Israelites. Ameyatenda kwa Waisraeli. Kulingana na adhi yake nyingi. Kulingana na rehema zake nyingi. Na wega wake munene. Na wema wake mwingi. Akiuga atiriri. Akasema, "Aya ni adhi wako." Hawa ni watu wangu. Na ishijine chianashia kwa shiama. Na hawa ni watoto wangu wa kweli. Kwa hivyo nego mahonokia. Kwa hivyo nitawaokoa.
Amen. Amen. Uguo niguo mwathani atuonire. Hivyo ndivyo Bwana alivyotuona. Ukirogame na maguru maku. Simama kwa miguu yako. Thinyo wale twale ya Yesu. Karika jina la Yesu. Ona tugiaga kuisikiria maundu macio mothe maingidari ari. Ata tusipo sikiza hao mambo mengi nimeyanena. Direta orore mundu mwe kana eri. Ninataka utazame watu wawili ama mmoja. Umbore mare wa ithe witu. Mwambie dada yangu ndugu yangu. Nikore gai matwine. Kuna Mungu binguni. Ukaga gatonya. Abaye huja na kuijia. Akaiga nera nyare yako. Ah natoshea kwa niaba yako. Maria tage hotire gutihia. Yale ambaye haungeweza ku ugatihia ukameka. Unayafanya. Netone kore gai matwine. Ana kuna Mungu mbinguni. Utonyaga ithenyare yako. Ambaye huja kwa niaba yetu. Na nikio tukumugosha na tumuinene. Ndiposa tutamsifu siku ya leo. Nili agire mundu wino hoti. Palipo kosekana aliye na uweza. Aliuka agitonya ithenyare ya Mungu sio wale muhudhu. Kia katika ule udhaifu. Leta inere ya Yesu. Katika jina la Yesu. Kamurora wego mwere atiriri. Mtazame mwaeleze. Nuona maudu mashio dekire. Unaona hayo nilio. Nuona maudu mashio mekekire. Unaona hayo yaliyo tendeka. Idetini edame kire. Sini mimi nilie ya tenda. Kaya tonye te idenya inere yakoa. Mungu akiwa ameingia kwa niaba yangu. Ale kia mwekari. Alipo maliza kutenda. Akieherera. Akaondoka. Umothe nidirame nyachia manie dodwe kuga. Leo najua chairman anajabu atasema. Noto tikae koliganirwa. Lakini tusisahau. Ni Jehova ulio harurukaga. Ni Mungu ambaye hushuka. Agatonya ithenya ile litu. Anaingia kwa nafasi zetu. Sure. Hakika. It is God. Ni Mungu. Who did it. Aliyetenda. And did it. Alitenda. Powerfully. Kwa nguvu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Thank you Lord. Woo! My God. Tabararia gayusho harurukaga. Inua uwe Mungu ambaye huwa anashuka. Agatonya ithenya ile litu. Anaingia kwa niaba yako. Maria tutangia hotire gweka turiki. Yale hatungeweza kufanya peke yetu. Kayole oiganagira ithenya ya mtu. Mungu ambaye utoshereka katika nafasi yetu. Aloka kaiganera. Anakuja na toshea. Ndio tuarora irwo tuhupo geshonoko. Wakati tulitazama tuwe na aibu. Alioka kaiganera. Akakuja akaingia. Aliyetuhubiri. Akatufika utukufu. Atobode modio baito matina mete. Ati siku ya leo nyuso zetu hazijainama. Modio baito ni marakega. Nyuso zetu zinang'aa. Ni todo gaimiokire. Maana Mungu alikuja. Akaiganira hodo ine witu. Akatosheresha katika gaimiokire. Kaifu wetu Mungu alikuja. Akaiganira kwaga gwitu. Akatoshea katika ukosefu. Gaimiokire. Mungu alikuja. Akaiganira gothena gwitu. Akatoshea katika kosa letu. But today you have been given a name. Lakini siku ya leo umepewa jina. Na gosho ni marito. Hao watu wana mali. Eh. Wana sifa. Durakenio neretwa ri. Wewe ufurahi hiyo jina. Durakenio neretwa ri. Furahi kuitwa hivyo. Durakenio neretwa ri. Ufurahi hilo jina. Neretwa la madhani rogosh. Jina la Bwana lisifiwe. Atendelea ndani ya moto. Ya kwamba nilipokosa mtu. Na kila mmoja wangu ni support. Na nikakosa mtu atakayenishikilia. Mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe. Nikaprokia guoko wako. Nikanyosha mkono wangu. Nirehero hotani. Nikajiletea wokovu. Wokovu sio tu wa gai. Wokovu sio wa Mungu. Hotani sio negereria ndo wake. Wokovu au ushi. Amewapatia watu wa Yesu sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kulelea kwako ndongeka. Wakati kwako umekosa jambo. Wagalia kwega rura ndongehota. Wagalia kwega rura ndongota. Unapojaribu kujipindua na Yesu. Kaika imatuine. Na Mungu binguni. Uharoroka gakatonya ithenya ile yako. Hapo ushuka na kusimama kwa yeye. Mbele yake kwa magekeka. Yale hawezi yanatendeka. Ukaheone tu arero. Unapewa jina mpya. Ni kwa Jehova lirogosho. Bwana nisifiwe. Kaika imatuine. Na Mungu binguni. Uharoroka. Hapo ushuka. Kaika ndera. Anatoshea. Hey my God, I bless you. O Mungu wangu ninakubariki. Akaika ndera ithenya lito. Anatoshea kwa niaba yetu. Ni wale tu wale Yesu. Katika jina la Yesu. Maita majado maneka. Wakati mwingi watu wamefanya. Mageka fundraising. Wanafanya fundraising. Na makauga atiriri. Na wanasema. Ikikira 50%. Ikikira 50%. Ikipita asilimia 50. Tithero nitwikite wega. Hakika tumefanya. Ikikira 70, ikikinya 75. Ikipita asilimia 75. It is successful. Iyo ime ikikinya 100. Ikifika 100. Makaigua pio pio. Wanasikihisi kwa hapa. Hauka ini arokire. Hapo Mungu alikuja. Ikikinya 100 ya 50. Na ikifika 150.
Asilimia na mia na hamsini. Makauga kweli kweli tithiwe. Wanainua mikono juu na wanasema hakika sio sisi. Hapa ni Mungu. Do I tell you something? Na niwaambie kitu. As I sit down. Ninapoketi chini. The performance of our fundraising on Sunday. The performance of our fundraising on Sunday. Vile tulivyofanya katika fundraising siku ya Jumapili. It's above 150%. Ni zaidi ya asilimia 150. Tawirole. Ebu jitazame. Norore kile wokire nakio. Na uangalie kile ulichokuja nacho. Ithe turaigua niyo kuuga. Si unasikia utasema. Oma aoma haha tini. Hakika hakika hapa sio mimi. Nika yule aukaga. Ni Mungu ambaye huja. Akaiganira ithenya ile yako. Na kutoshea kwa niaba yetu. Niwe wokire. Ndiye aliyekuja. Maudo macio magekeka. Hayo mambo yakatendeka. Letu ale akirogo. Jina la Bwana lisifiwe. Letu ale Jehova ya barare. Jina la Bwana liinuliwe. Ni ndio na tena na tena. Sasa na hata milele. Vini wale tuare Yesu. Katika jina la Yesu. Praise and worship. Praise and worship. Kwa dakika moja kabla sijamkaribisha Deacon Sospita. One minute before I welcome Deacon Sospita. So that we can go before the Lord with a word of prayer. Tuweze kwenda mbele za Bwana kwa maombi. Just a very short that song. Ninyonete mwathani. Todu titheru nituonete mwathani. Please prepare yourself to give God thanks. Tayarishe tafadhali kumpa Bwana shukrani. Kama ni muda mfupi. Even if for a short time. Leke itwelega inewega. Wacha tumshukuru Mungu. Even before we receive the report from the chairman. Hata kabla tupokee ripoti kutoka kwa chairman. I feel and I'm convinced in my heart. Ninasikia na nasikia ni mehimizo ndani ya moyo wangu. That it is God. Ya kwamba ni Mungu. Who fit. Ambaye hutoshea. In our stead. Kwa niaba yetu. Who came. Ambaye alikuja. For us on Sunday. Alitujilia siku ya Jumapili. Ninyonete. Hallelujah. Ninyonete more than. Ninyonete, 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 ninyonete
Shangiria Bwana wetu kwa makofi, shangiria Mungu wetu kwa kuwa ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Hakika tulimuona Bwana akiwa pamoja nasi, tulimuona akienenda pamoja nasi, tulimuona akiingia katika sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika udhaifu wetu ambayo hatungeweza kufanya, aliingilia kati na akatusaidia. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah to Jesus. Mshangirie Mungu wetu tena kwa makofi katika jina la Yesu. Ni asante kwa Mungu wetu kwa kuwa alituwezesha kufanya mambo ya ukuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakika siku ya Jumapili ilikuwa ni siku ya kufana, ambapo tulikuwa mbele za Bwana kwa muda mwingi, siku nyingi, tukimrilia, tukimuomba ya kwamba siku ya Jumapili akawe pamoja nasi. Oh God, we saw you, Jehovah God. Bwana tulikuona Mungu wetu, tulikuona ukituongoza, tulikulilia siku nyingi, tulikuita Baba wetu. Kwa neno lako Bwana lilituhimiza ya kwamba tukuite, tukutafute maadamu unapatikana. Jehova, tulifanya hivyo. Bwana, tulikutafuta. Na hakika Bwana, wewe ni mwaminifu. Ulituonekania katika jina la Yesu. Mioyo yetu ina sifa. Mioyo yetu inakutukuza El Shaddai. Mioyo yetu inakiri ni wewe nguvu zetu na kimbilio letu katika jina la Yesu. Hatujasahau wema wako. Oh my God and my Father. Hatujasahau fadhili zako. Jinsi zilivyo kuu katika maisha yetu. Oh glory to Jesus. Glory to your name, my Father, for your kindness and your mercies. Oh Jehovah God, we show your hand in the name of Jesus. Tulikuona Baba wa rehema ukiingia katika kamati iliyokuwa ikiongoza jambo hili na ikapanga mipango ambayo ilikuwa ya kufanisi. Bwana uliwasaidia. My God, you did it. You knew them, my Father. You read them, my Lord. In the name of Jesus, we glorify your name. We say you are worthy, Jehovah God. Tuliona katika idara, Baba wa rehema, ukiingilia kati, Bwana, katika idara ya jikoni, katika idara ya protocol, Bwana wa rehema, hata na ashari, katika media, Bwana, tulikuona ukitenda. Hakika tuna ushuhuda, wewe ni Mungu mweza. Uhimidiwe Jehova, barikiwe kwa wema na uaminifu wako katika jina la Yesu. Kupitia neno lako Bwana wa rehema, tuliona ukinena na mioyo yetu kupitia mtumishi wako, mpakwa mafuta wako. Tuliona kutoka madhabahu haya ukisema jinsi mapenzi yako yalivyo katika maisha yetu. Pokea sifa, utukufu na adhama katika jina la Yesu. Tulikuona Bwana katika sifa, katika nyimbo za sifa, katika kwaya, katika presentation ya watoto. Bwana tulikuona ukijidhihirisha katika jina la Yesu. Tuseme nini mbele zako ila kuinua jina lako, ila kuitukuza Baba? Tuseme unastahili katika jina la Yesu. Tunainua sauti zetu, tunasema wewe ni Mungu katika jina la Yesu. Wengi walitamani tuanguke, wengi walitamani tushindwe, lakini ulituma msaada tukapata kufaulu katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Tulikuona katika utoaji, Bwana ukitutembelea. Tulikuona ukituletea wageni, ukavyowafikisha kwa amani. Oh Jehova, you gave us journey masses, my God. Oh, uliwaleta na ukawafikisha na kisha ukawarejesha. Sisi
sisi wa watu ya kusahau fadhili zako. Sisi sio kama wale walioponywa ambao walikuwa ni kumi, ila mmoja ndiye alirejea kurudisha shukurani. Sisi tunarudisha kwa ajili Bwana, tunakutarajia hata ukatutendee makuu katika jina la Yesu. Oh my God and my Father, we thank your name, we thank your name. Kwa sababu hata fedha tulizohitaji Bwana katika mioyo yetu tulikuwa tumekusudia kiwango fulani, lakini Bwana katika uaminifu wako ulitupitilizia Mungu wa rehema, tukapata hata na zaidi ambavyo Bwana tulihitaji. Tunalitukuza jina lako na tunalihimidi kwa wema na uaminifu wako. In the mighty name of Jesus, pokea sifa, utukufu na adhama katika jina la Yesu. Sasa Bwana wa rehema, hatuchoki kuwa mbele zako. Neno lako rasema tusikome kukuomba. Sasa Mungu wa rehema, tumefika tena mbele zako tukiwa pia na hoja ya kwamba Bwana fedha hizi ukaturindie Mungu wa Israeli, zikaweza kutumika kadri na mapenzi yako, kwa kuwa ni wewe uliyetuaminia. Hata na sasa tunazidi kukuaminia zikatumike katika hali nzuri, Mfalme, katika jina la Yesu. Tazama mchungaji wetu anapozidi kufanya na shughuli za kuenenda katika matibabu hayo, check up hiyo, Mungu wa Israeli, tunakuomba Bwana ukamuongoze katika kila njia, ukamfanikisha Mungu wa Israeli, ukaongoze miguu yake, ukaongoze hatua zake katika mapenzi yako, katika jina la Yesu. Hata watakapokuwa wakiondoka, Mungu wa rehema, ukae pamoja nao, ukawarinde angani, Jehova, kwa magari ukawarinde, watakapotembea kwa miguu ukawarinde, katika jina la Yesu. Na tutakapo utakapowarejesha wakiwa salama salimini, hata wakiwa wana check up ambayo inafaa, Mungu wa rehema, katika madhabahu haya tutakurudishia shukurani tena, kwa kuwa hatusahau fadhili zako, katika jina la Yesu. Uhimidiwe Jehova, ubarikiwe, kwa kuwa yote ni utatuwezesha, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana, kwa wema na uaminifu wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Na kila mmoja akamshangilia Bwana, tumshangilie Mwokozi, tumuinue Baba yetu kwa wema na uaminifu wake. Na ni katika jina la Yesu tumeamini. Amen. Amen. Chukue vitu vyetu. I'm saying let's take our seat for a minute. Kabla sijawakaribisha tuweze kutoa sadaka zetu, fungu zetu.